Ras. Ras. Hii yangu haina mtu wa kuchukua. Eh? Yangu haina mtu wa kuchukua wazi. Haina mtu wa kuchukua. Maduka yote imefungwa kwa sababu ya hizi tabia za watu kuibiwa. So as you can see, all shops are closed, and please consider subscription, like, comment and share. Guys, kawe ni mgeni kwa hii channel, if you are here for the first time, please consider subscription, subscribe, like and comment for more videos.